Bwana asifiwe. Na usizoe kuja ibada peke yako, hubiria mtu mwingine. Nani hapa anaweza confirm kwamba mwaka huu umeingia ibada na ukaingia na mtu mwingine, wewe mwenyewe personally hubiria? Mkono juu usidanganye. Naona dada wetu pale, God bless you. Nyinyi wengine wote, hiyo mtihani mpewe A au mpewe E. Okay, ni justice. Na ni Mungu ametupa. From today, sio tu crusade, naongea kuhusu kuishi kwake. Kuishi kwa? Kwako. Bible nasemaje? Go and make. Say after me, go and make. Hiyo haikunenewa pastor. Every pastor. Kwa Biblia kuna mwito wa kila mtu. Mathayo 28, verse 19. Nasema, and then mukafanye watu wa mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Hiyo sasa si ya bishop, ni ya kila mtu. Ni ya kila? Kila mtu. Unatakiwa utoka ile gate. Wewe mwenyewe ufanye mtu awe. Usikoje crusade. Are you understanding? It is so important mwako kiisha kuwe na watu kama kumi. Wewe mwenyewe ukienda biguni, Mungu atasema ni wewe uliwaleta. Si wewe uliletwa? Sasa mimi nilikuleta, nitalipwa sana. Wewe utalipwa nini? Kuja tu peke yake. Unajua kuna kuingia biguni na kuna kulipwa kazi. Those are two different things. Na sehemu ya kulipwa haitakuwa simple. Sehemu ya kulipwa kazi haitakuwa simple. It will be very difficult and deep. Wakati kazi ya kila mtu tapimwa. Bwana inuliwe. Na kazi ya kwanza ni how many people wamefika through you. That's why kuna kitu kinaitwa taji ya furaha. Unajua taji ni tofauti. Kuna taji ya furaha, taji ya haki, taji sio haribika, taji ya uzima, ziko nyingi. Praise the Lord. Haya, taji ya furaha itapeano kwa sababu ya watu waliohubiria watu wengine wakaokoka. Wakati Mungu ataona umefuatwa na watu waliohubiria hiyo furaha, taji ya furaha upewe na ina utukufu wake. Haya, taji ya haki itapewa mitume waliomaliza kazi. Men with calling who finished the race. Si mtu alianza kazi alafu atulianza kuhubiri ukaacha, ukaanza kanisa ukafunga, hakuna kitu kama hiyo. Mtu mumaliza kazi. Bwana ainuliwe. Haleluya. Taji ya uzima, uzima. Hiyo ni ya wazee wa kanisa na wachungaji waliotunza kanisa kwa uaminifu. Sio tu kukaa mbele hapa kuhubiri, kutunza kanisa likafika. Haleluya. Taji isiyo haribika itapewa wale watu walikufa kwa sababu ya injili. Unajua kuna kuawa na ugonjwa na kuna kunyoa sababu ya injili. Kuna kugojea tuseme gari ndio likuoga. Hakuna taji ya kuoga na gari, lakini sasa Mungu ameona vyema na msikoga na gari, we mzeeke. Lakini kuna kitu kinaitwa the martyr's crown. People who stood akasema afadhali muniue, sitakana hii imani. There will be a special crown for people who were killed for the gospel. Kuingia binguni is one thing. Kupewa taji will be totally different. Na heaven musiro kama ni mtoro kama kanisa. Hatutafanana. Hey, engineer, huwezi kaa hapo vile umekaa, ukae tu. Alafu Paulo mfanane. Can you imagine, unashindwa na kuja hata fellowship. Na mitume walikufa kwa ajili ya kanisa. Uko na miguu na ulisho kuja kesha. Momengeni kiafikiria wapendwa, yananiletea shida kidogo. Uko na afya,
huna shida, lakini tulipokuwa kesho ulilala. Crusade ulilala. Tulipokuwa fellowship ulikuwa na movies. I tell you there will be an issue. There will be an issue. There will be an issue. Na kwa hivyo nataka mjue kwamba kitu kimoja kitafanya ukifika biguni ukubalike sana. Ni kazi hasa ya watu uliohubilia itakao kufuata. Ina maana kubwa. That's why kama kuna kitu mimi napenda ni injili. Hapa ndani sawa, lakini mimi nikifika kwa uwanja wa injili. Wacha wewe unaona walevi unastuka. Mimi nikiona walevi nasikia nimefika. Hawa watu wako na marasta, wakora. Ayayayayay, nasikia nimefika. Kama kuna mmoja jana nimuona, wawili, the other day walikuwa walevi. Jana waliona kabisa, sisi si walevi bishop. Tumeokoka, hatukunywa. Na tuataka utulee. Nikasema, hii ni kazi Bwana. Wacha wewe unatoka ukiona walevi na marasta hao. Mimi nasikia tu nikipata mtu nimlee aingie mbinguni. Nasikia furaha. Pray until you change. I say pray until you change. Biashara mfanye na mbarikiwe sana. Na mlee watoto. Do you know hata watoto wako watakiwa uhubirie wewe wafuasi wa Yesu? In the New Testament, the business of New Testament is making disciples. Even your own daughter should be a disciple. New Testament haiongei mambo ya kujaza dunia, atezaeni mjaze dunia. Agano jipe nasema, go ye and make disciple. Utakapoona umezaa jamima, unazaa disciple sio mkora. It is an issue of disciple making. Franco toka disciple, eh akomodhi. Nitakutafutia kodo hiyo. Hallelujah. Now I want to share message part 3. God brings aid to your desert. Bwana afikisha mwisho jangwa yako. Kuna tofauti ya jangwa na nyika. Nyika ni wilderness, jangwa ni desert. Wilderness iko na miti na iko na bushes, kile haina ni maendeleo. Lakini desert ni ukavu, ni mawe. Haina uhai. Sasa kile Mungu anaenda kumaliza leo ni hiyo hali ya desert. Hali ya desert. Tumesema desert is a barren land. Inchi isiyozaa. Haiwezi zaa. Hata upande nini haizai. Naomba Bwana amalize hiyo barren land. Kwamba mikono yako kuanzia leo nataka kuona matunda, matunda. Mimi ni mtu pesa nikipewa itazaa. Mimi ni mtu nikianza biashara inazaa haikauki. Do you know the desert? Kufugua biashara inaanguka, hiyo ni desert. Kukopa pesa uingie kwa biashara inaisha yote, hiyo ni desert. Desert dio ukipanda mbegu haimei inakufa. Desert dio ukijenga nyumba haina maana inaisha. Kuna haja kubwa. Baba wale watacherewa wakae nyuma sasa. Praise the name of the Lord. Desert is barren. Haizai. Na jambo lingine kuhusu desert ni kwamba it is uninhabited. Haikai watu. That's why kwa desert utaona watu huhama. Huwezi kaa. Unakaa pahali pamoja utakufia hapo. Yes. Na jambo lingine, haina maji ya kuishi. In case kuna maji, huwezi tumia na uishi. It is said, katika jangwa, maji hata kukinyesha mvua aina gani. Joto ya jua, ya jua, huvuta maji haraka sana kuna kauka. Evaporation exceeds rainfall katika desert. Uwezo wa jua kukausha mchanga ni mkuu kabisa kwamba maji hayawezi kaa. And that's why
jangwa is unproductive and desolate. Haizai na pia ni pahali paukiwa, pameachwa. Now, ukitaka kuona mengine, enda kwa YouTube, utaona part 1 and 2. Now, tunaenda katika hatua ya tatu. Bwana amesema ni mambo gani yanamalizika na inaisha leo nitakuombea. Unless ulikuja ibada bila kungojea Mungu. Kama ulikuja ibada Mungu aongee na Mungu atende, it has to be done. In Jesus name. Jambo la kwanza, barrenness itaisha. Hali ya kuwa wewe hauzai matunda kibiashara, kiakili, katika hatua Jesus amaliza hiyo. Hebu sikizeni. Unajua watu uchezea maisha? Maisha haikuchezei. Ni wewe unayachezea na inakataa. Let me say something. Unachezea maisha na maisha nakataa kuchezewa. Na hata baada ya kugundua maisha haichezewi, unayachezea tena, inakwambia sichezewi. Ukiendelea hivyo, kuna mahali itafika kwambia sasa ni mara ya mwisho kukuonya, sichezewi. Ikiendelea hivyo itakwambia I now conclude hakuna maisha. You see, like now, dada kama huyu kuja hapa wewe. Na ukibia, sio. Unajua dadi alikuwa kwa ibada, alikuwa ameketi hapa. Na nikamuliza uko wapi? Sasa huyu ukimwangalia si anasikia ni yang, fanya hivi. Unasikiaje? Siona vile yang. Akili ya huyu inafikiri yeye ni yang. Hiyo ni mchezo, you're not yang. There's no one young in this life. You are not young. You are very old. Ile miaka umeishi ndio uzee wako. Even if umekaa miaka 10, you are very old. 10 years old. How old are you? You see? Anytime tunakuuliza miaka, we ask you how old are you? No one is young here. You are old because you are, how old are you? Lakini katika nafsi yake anafikiri si old. Miaka, you know why we say you are old? Kwa maana ile miaka umeishi ni miaka haitarudiwa na ni miaka imeisha, so you are old. Anytime tunavuka mwaka, actually we have two problems. Kama ulikuwa uishi miaka 70 na tumevuka miaka mwaka, ujue mwaka moja umeondoka. You are getting closer to death. Na ndio mnasherekeaga. Uko tu na Yesu. Habari yako? Mzuri. How old? Hata wakati wa birthday, how old are you? You are old. Hata wimbo wa birthday, unasema you are old. You see now, let me say something. This lady as per now, vile namuona, atakiwa kuwa na gari pale. This one. Huyu atakiwa kuwa sasa, ako na kazi, ananiambia bishop, advise me how to get a good brother. Sema brother. Brother. Yeah. Huyu sasa. Hii nguvu ako naye sasa ni ya kuzaa watoto saba. Siku hizi mnazaa watatu, mzee anaambiwa, vile nimesikia, huo watatu ningeenda, kwa hivyo tupike hapo. Lakini huu naona kama ni wa au saba. Sina ubaya toke alia. Na mimi sipeani yeye, ni kuhubiri na hubiri. Naona injinia anamwangalia ni sasa hakuna ubaya toke. Habari ya boss. How old are you? Also old. How old are you? Are old, old. Bwana asifiwe. You see, asipofikiria hivyo, atadanganywa na jina youth. Kama kuna watu wajinga ni youth. Muulize, unakaa wapi? Tisitiwogee tu. Unakaa wapi? Nani anakulea? Ni baba.
Si anakupa chakula. Unasikia vile youth mko wajinga? Na una ubaya, si ni baba. Bwana asifiwe. Uko tu. Tutahubiri. Sikuma tuwada kuruzi na wewe, ni hubiri Kiingereza na utafsiri na nini? Nikiebo, nikimeru. Bwana asifiwe sana. You see, this one, ukimuona amekaa hivi, anasikia I'm still young. And yet, she is old as her birthday. Amen. Kuna uongo wa ajabu sana, hasa katika miaka ya ujana. A lot of lies. That's why Miss Bera mtu aniambia, mimi ni youth. Youth tukure nini? School fees ni baba, kiatu ni baba, guo ya dani ni mama, guo ya inje ni baba, kado ni baba, hewa ni mugu. Ubarikiwe. Ubarikiwe, huu ni msichana wetu. Bwana ainuliwe. Praise the name of the Lord. You see now, friends, according to God, kuna kitu kinaitwa barrenness, jagwa. Jagwa ni kitu people don't know. Unapata mwaka mzima, pesa umepata, lakini hakuna profit. Kupata begu ka jagwa, the only thing you enjoy ni kupanda. That's all. You don't enjoy anything. Hakuna kitu kinamea. Na it's an issue you need to notice. Unaweza kaa miaka 20 haujawahi vuna kitu. But you are very good in planting. But you can't celebrate any harvest. Hata ukiulizwa, did you see any growth? Mimi ni mshahidi nikipanda. I never saw the growth. Ni vizuri kunenea jagwa useme no, I now know mahali Shetani ananidaganya. Ananidaganya kwa kuniongoza kupanda kwa jangwa, and this must end in my life. In Jesus' name. Kuna ujanja sana wa jangwa. Unless we are careful. Yee. Unakuta we ni shosho. Ukifanya mahesabu ya watoto wako, unaona, isipokuwa kuishi wameishi, na wakawa na activity nyingi, hakuna faida. Mwenye ninua nyumba, ameuza. Mwenye alikuwa na motorbike ameuza. Mwenye alikuwa na gari iko polisi imeshikwa. We need to come out of that. In Jesus name. Hallelujah. Kitu kingine ambacho jagwani hakuna ni maji. Maji haipatikani rahisi. Na ikipatikana sio maji ambao ni ya kufanya mtu aishi. Now the Lord told me abia watu wangu maji ya uhai nitawapa. I will supply not just ordinary water. I will supply living water. Nitapeana maji yatakao sababisha wadugu na wadada waishi. Water to depend on. Katika Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hallelujah. Katika jangwa hauwezi ishi. Katika jangwa, you cannot inhabit. Jangwa, huwezi jenga. But from today, kwa authority na neema ya Mungu aliye hai, utafika pahali ambapo, now, you will stop wandering and settle. It's possible. It is possible. It is possible. Hallelujah. Do you know, unless we are very careful, things are not sometimes good. Kuna maisha yanaitwa wandering life. Ndio ile Martin Luther King Jr. alikataa America. Akasema, we cannot be satisfied when social mobility of Negroes, black America, is from a smaller ghetto to a larger one. Ati mu America mweusi kama angefurahia maendeleo ni kutoka nyumba moja ya makoton ajege ingine kubwa kidogo. Akasema haiwezekani hivyo. I thank God he saw the desert na akasema that one is a desert. It must be stopped. In Jesus name, hallelujah. Bwana asifiwe. Na pia akawaambia hawatafurahi na hawatatulia
kama mtu meusi ile kazi ya maana aweza pata ni kuoza choo za wazungu. Akasema haiwezekani. Na katiba ilikuwa imeandikwa all men were created equal. I like such people who speak that way. Unaamuka bedroom bwana. Unaamuka unachemka. Unasema God, I'm your daughter. Sitakiwi kukaa hivi. Kanyada do mahea hanini. Si watu tu wakuitikia chochote. And that's why Mungu aliye hai atakupa capacity to inhabit. Jangwa haugejenga. Jangwa hakukua na maisha. But now, nikikuwabea leo, kwa utukufu wa Mungu, utaona kuna kitu tatendeka and you settle. I thank God for Isaac. Isaac alipofika Rehoboth, alielezea tabia za Rehoboth in a very deep way. Katika Mwanzo chapter 26. Chapter 26. Verse 22. Akaondoka huko. Akachimba kizima kingine. Wala hicho hawakukigobania. Akakiita jina lake Rehobothu. Akasema, kwa kuwa sasa. Can you say after me? Kwa kuwa sasa. Asema vizuri, kwa kuwa sasa. Bwana ametufanyia nafasi. Nasi tutazidi katika inchi. In English, let's get together. For now, the Lord has made room for us. And we shall be fruitful in the Lord. Jesus, I declare this word kwa kila member hii kanisa. We must settle. Hallelujah. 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 Eh? Sometimes nimezoea, sagia nikisuka kwa gari jioni, I anoint my house. Naenda rao sama, I anoint this house again. Kuna mtu alira akabia, Bishop, is interesting. Hii nyumba yako ni kama prayer center. Kwa nini? Nimerara kwako na nimeomba na breakthrough sijaisikia. Kabe, yes, I anoint this place always. Amen. Bwana asifiwe. Ni vizuri na ni vizuri wapendwa, tufike pahali ya papa kuna tabia mbili. Tabia moja, mwishoe, tumefika pahala. Bible says, for now, the Lord has made room for us. And we shall be fruitful in the Lord. Mungu naomba asababishe your capacity ya kuinhabit. Najua mmehangaishwa sana. Hebu niwaambie kitu. Mimi sitaki kujua ati madiza hii kununuliwa. We are turning that business. Unajua watu wengine wamejaa story mpaka hata ya Mungu haina nafasi. Story kama ya Gideon. Mungu anamuita shujaa na anasema wewe Mungu ujui. Mimi ndio maskini sijui nini kwetu sisi ndio maskini ni story nyingi. Unajua kuna mambo inachokesha Mungu. And if you're not careful Mungu atakuacha tu akuje leta. Mungu amesema yeye ni shujaa. Na ndiye muumba uhai. Na mambo yako yote anapitisha kule biguni, sio kwa shetani, na sio kwa neighbor, na sio kwa ukoo. Alafu wewe unanenea muumba story ya ukoo. When God has a new title from heaven. Naomba tuyeyuke. Na hizo hadithi tuondoe. Na hata kama kuna mtu amekukwaza, achana na yeye. Kwanza Bwana kujenge tena. Hallelujah. Because God has a new title for his children. Jesus Christ rose from the dead. If you believe it, say amen. Amen. Hallelujah. Jambo lingine, it is fit for production. Maisha ambayo yafaa ya kuzalisha mambo kuongezeka. Let me advise you and advise us all. Mutu ukikaa chini ujirudie. Tangu lini ukawa na maisha ambao utasema sasa niko na maisha ya faida. I'm in the age of production.
tangu nianze biashara nimefika pahali ambapo now every day I'm making profit, I'm producing. Kwa sababu ni vizuri Bwana atufikishe hapo, hata family every time tuhesabu faida. Sio kwamba mtoto alikuwa wa amani wa maana kwa salary 8 from 3 anapata D minus. Mwingine alienda sijui high school, ametoka huko anavuta bangi. Mahesabu hii ya minus Bwana tuondolee na tuingize katika mwaka na nafasi ya kusema tunaweza hesabu faida sasa. It's possible. I say it's possible. Tutakataa na kituo kipya. Hata waseme nini, we are going to settle on a new station. Mungu wa amani asababishe neno hili la kuangamiza jangwa litimie kwangu na kwako. Jambo lingine, tuliona kwamba katika jangwa mvua ikinyesha, jua linakausha maji haraka sana. But this time God is not allowing it. Bwana ataachilia mvua yake. Na hata jua likiwaka namna gani, halitaweza hayo maji. You are going to have more water than the way inaweza kaushwa. Kwamba jagwani maji kinyesha within dakika 30 kuna vumbi. Within dakika kama 10 mchanga umetokea. Lakini tunasema leo Mungu atuingize katika maeneo ambao mvua ya baraka ikinyesha inashika. Kukiwaka maji yale Bwana natupa hayawezi wezwa na jua. Tulisema katika jangwa evaporation exceeds rainfall. We are turning it around. We are saying rainfall now exceeds evaporation in my new station in Jesus' name. Have you believed so? Have you believed so? Haya, evaporation ni upande wa kutoa. Mvua ni upande wa kuingiza. Sasa ikiwa kwamba upande wa kutoa uko na nguvu kuliko upande wa kuingiza, hiyo ndio formula ya jangwa. Nasi tunasema sasa Mungu aleta formula nyingine yake sasa katika makao mapya, kwamba upande wa kuingiza una nguvu kuliko upande wa kutoa. A capacity to build more. Jambo lingine, haleluya, Bwana sana, ni kitu kinaitwa boma au maisha kujazwa na vikao vya uzima. Vikao. Kwamba ukiangalia hiyo nyumba hivi na uangalie maisha yako, vile katika jagwa tunasema jagwani kumekauka, jagwani ni ukiwa, jagwani hakuna development. May God now turn things upside down. Na iwe kwamba katika maisha yangu sasa, ukija hautaona mtu aliyeachiliwa, utaona mtu ambao ni kama kwangu ndio mkutano wa baraka. Ni kama malaika wakimaliza fellowship mbinguni, they come to my house for fellowship. A place where I'm no longer desolate, but I'm full of goodness and favor. Jesus can do that. Hallelujah. Bwana sio sana. Nyumba unaokaa, mahali unapoishi, twataka tuone kumejaa. Fuga hiyo mlango. Twataka tuone kumejaa wema wa Mungu na baraka za ajabu. Jambo lingine ni hivi. Mungu anataka kuondoa jangwa pia kwa akili yako. Have you ever seen mtu ametolewa kwa jangwa lakini akili imejaa yale mambo alipitia kwa jangwa? God will also remove the mind of desert from you. Yeah? Utaona dada wa kanisa vile anaongea, haongei vijana wa kanisa. Nataka kusikia mkiongea mkiwa na akili, si ya jangwa sasa. You
Mungu si kukutoa tu amekutoa kwa jangwa. He has also removed the mindset of the desert. I don't think any longer in that level. Atakuweka utajiri wa ahadi, utajiri wa production, utajiri wa kuongezeka. Kwa maana wa mama sikizeni, hakuna mama ataongoza boma, watoto wamfuate ukiwa na akili desert. No. No one will follow you. Hata kama utashika hii mic uongoze a group, no one will follow a desert mindset. No one. Utaona kuna watu wanakufuata, lakini within a very short time unabaki peke yako. Hata mke wako anakuambia mimi nataka niende leave kidogo tuonane after 2 years. Na hana ubaya. Kwa hivyo Mungu angetaka pia kuondoa kwa akili zetu mawazo ya jangwa. Sema ni amen. Sema amen kama una imani. Hallelujah. Unajua what happens these days? Akili inatumia kuona, kusikia na kunusa. Lakini imani inaenda beyond senses. Akili naona biashara inaanguka, imani naona kile Mungu aliongea. Macho inaona company inaanguka, Mungu naye anaongea na wewe kama Elijah. Wakati kizima kilikauka, aliambia ondoka, nimeamuru pahali pengine utaishi. You cannot be finished. Wakati wanasema hakuna hope, ndio umepewa visa ya work permit ya kwenda Glasgow. No, God has a way for his children. May God deliver you from desert now. Sema amen. Do you have faith? Jambo lingine. Nataka usikize sasa. Now, ndio utoke jagwani. Anytime mtu amekuwa jagwani, kuna mapepo huwa meapa, utakufia jagwani. You must overcome those demons. I say you are overcoming them. Do you know kuna mtu hapa, ukijaribu kufikiria vile utaenda bali, ndio magonjwa huanza. Unapata siku ile ulipewa green card. Ndio TB ilianza. Ndio kenda kupimwa unyimwe waboko na TB. No funny things that comes around. Siku ile ulikuwa loan ipitishwa na Equity au Absa Bank, ndio kulitokea sheria mpya ukanyimwa. Ninawatangazia leo na msikie, anytime unaona unakaa Bahati Estate na bahati si baya, na hujahama Bahati ukaenda Kitusuru, the moment unaenda kuamka useme I must go far, na shetani aone haya eneo gothie, ndio kunaanza vita. Any status has a demon of that status. Any status. Maina, you must overcome the demons of a status. Kwamba wewe kwenu hakuna mtu amai nunua gari, na wewe ndio unanunua. Utaona ni kama kuna maroho inazuia uvuke. Na kama jagwa itaisha, you must overcome the demons that were in charge of the desert. Do you have faith? Do you have faith? Ati dado mekaa kanisani miaka 40 hujaolewa. Wacha uamuke useme sasa harusi yangu inaanza. Ndio vita inaanza, kwa maana miaka 40 already kulikuwa jangwa imepitisha, hautatoka kwa hiyo jangwa. Nami nasema kuanzia leo mjiandae vita. And I'll start with you. Tutagonga milango ambao hatujaigonga. In Jesus name. Hallelujah. Tutakanyaga mahali ambapo no one dared. Nataka kuona ukipewa mshahara wa 1500. You know, the other day we met with somebody in the office. And then tukiongea kaniambia, Bishop,
My daughter akona degree ya hospitality. Ana angalia mkahawa mmoja mkubwa sana anapewa only 30,000. Nikamwambia straight away, nataka nipige simu pahali. Nimesikia kuna kazi ya hoteli ya shilingi 1,450. Kama bishop, it is there. Sijui ni Finland au wapi. Somebody talk with somebody. Na nikalipa. I said, because nikasema, I'm planting a seed. I paid 50,000. You know, I was called the other kabia, bishop, tell that daughter wa mtumishi wa Mungu, I just sent contract. Atakiwa kupewa work permit very soon. Jesus Christ. Kuna kitu kilitokea hapo katikati kigaribu. Because every slavery iko na pepo in charge kwamba hairuhusu utoke. Nami nataka tushikane mikono. We must come out. You know, it's so bad. Musichana kama huyu akae the way namuona all the years. No. Ukiona nakaa the same way miaka 20, think twice. Na watu wengi kuambia Jehova iniambia muwe milionea, wanakuagilia tu hivi. Siwitikia Mungu afanye kazi yake. Mwenye kusema sinajua how to do it. Sasa wewe mwenye kufanya hiyo kazi, Mungu amepigana vita amemaliza, anakupa product. Anytime Mungu anakupa unambii, amepigana vita amemaliza, anakupa matokeo. Itikia, muuba najua how it has done. Mwenye alikuwa hajiwezi miaka 38, alisema sina mtu. Yesu akamwambia, I don't need that story. Already uponyaji wako umemalizwa. Oh, what I need ni uitikie. Do you want to be whole? Staki mambo ya kwamba kuna maraika ukuja kwa maji. Staki story ya kwamba mtu mwingine uingia mbele yako. You know, when Jesus comes to you, you are not competing with anybody. Kama unajua hiyo siri, brother Kioge, kani mdhambia hidhoe mwe. Kuna maisha ya kushidana na ulimwengu. Na kuna maisha prophetic. Mwanyi takara nyajugeririe. Ukiona Mungu anaongea kuhusu miako, no one will compete with you as long as you live. You are prophetic. Because your word ilitoka direct kutoka kwa moyo wa Mungu, akaja direct kwako. Hallelujah. Bwana asifiwe. There's no way hilo neno litapingwa na any man. Na as long as umekaa kwa utakatifu, no one can compete with you. No one. No one. That's why Joseph alipouzwa na ndugu zake awe mtumwa, hangekuwa mtumwa. He could only become what God said. In Jesus' name. Ameenda kwa Potifa. Amewekwa kazi ya utumwa. Nguo za utumwa. They discovered. Chochote aliyowekelea mikono kilibarikiwa. Mpaka akawa in charge of everything. CEO. You need word from God direct. Waambia watu, I'm born of God. Whatsoever is born of God overcomes the world. Pigia Yesu makofi. I want to declare what today. Every status demon must give way now. There's something you are breaking. Whoever alisema kwenu hakuwezi kuwa na PhD, hata kama ulienda kutoa dhabihu za wachawi wa Tanzania na taka. Let me tell the truth. Now, we are releasing judgment on every satanic covenant in your family. I say we are declaring the judgment of God, the fire from heaven on every satanic covenant around your body. That's why Israel walipokuwa kigia Canaan waliambiwa, God said, I have an issue now. Inchi ya Canaan
nani yenu kuna kama kabila saba yaliyo na nguvu kuliko nyinyi? What does that mean? Muji wa Jericho ulikuwa 1000 years old. Sasa upana wa ukuta ulikuwa 20 feet hivi. Nani agebamua na hakukuwa na bomb? Bwana, praise the Lord. Hao ni watu wametoka jagwani, wamezoea hema, hawana jeshi. There's no way mtu akiwa jagwani aliweza kutulia aende training. Kitabomaliza training, hema inahamishwa. Kitabomaliza degree. That's why unakuta watu walio kwa jagwa, who, they are always moving, moving, moving. Hutasikia amekaa KU miaka tano kupata degree. Umetoka kwa jagwa, haujaruhusiwa kutulia uwe special. Haujaruhusiwa kutulia uwe uitwe jina. Israel isipokuwa ni jina la Mungu walipewa, dunia haiko na jina lao. Waliitwa wakibizi, wanaohama jagwani kwa wakati kuhama, kuhama. Isipokuwa ni Mungu alikuwa na jina lao, dunia haiko na jina lao. Hawagejenga College of Defense kama ile Coronet. Hawagejenga College ya Polisi kama Kigajo. Ni watu wa kuhama. Lakini muji kama Jericho, muji umekaa more than 1,000 years. Jiri, Canaan ilikuwa inakaa watu wamekolea, wako na nguvu. And yet, Mungu anasema, hiyo inchi inakaa. And God said, ni kabila saba zina nguvu kuliko nyinyi. And yet, diyo inchi ya hadi. Kumaanisha kwamba, kuna watu, na kuna maroho, na kuna vitu vya kukuambia, hata kama ni kwako, tuliingia mbele yako. Are you understanding now? Hautakosa mtu anakuambia, roho inakuambia, hata kama unambio, tuliingia mbele yako. Jesu ma ekodo. Hallelujah. Na Bwana anasema, pana, ingieni. Now, you can imagine, you don't know how to enter. Umetoka tu jagwani, unapata hii ni muji wa Jericho, umejengwa kuta ambao uko tu na sword. Sword haiwezi angusha ukuta. And yet, wamejenga kwako. Lazima ukiingia, utulie, upewe the formula of Jehovah. That's why wakati Joshua alikuwa anaingia, Bible inasema alipatana na mtu. Akamwambia, uko upande wetu au upande wa adui? Akasema, mimi ndio amri jeshi mkuu wa majeshi ya Yehova. In other words, alikuwa pre-incarnate Christ. Yesu alisema hata kabla Abraham nalikuweko. It was Christ. Pre-incarnate Christ. Na akamwambia nao Joshua. Na diyo Joshua ajue method imetoka juu. Ilibidi ainame, apewe instructions. Zugukeni Jericho, zugukeni Jericho. Siku ya mwisho, pigeni tarubeta. And the formula of God worked. I say, don't worry, you may not know much. But the formula ya Mungu, it will work. Kuna kitu Mungu atakwambia ufanye, it will work. Kuna mahali Mungu atakwambia songa hivi, it will work. Kutoka leo, umejitegemea muda mrefu, na kuambia promise Lord, hautaiweza na juhudi hizo, lakini hautakawia, vuka. Wewe kanyaga huko. Wewe ingia. Ingia. And the second formula is favor. Popote miguu yenu takanyanga, nitakupa. Can you imagine now? Adui wako na silaha ya kwanza, bora tu kanyange. And the enemy wanaigua na hovu to vacate. Are you understanding now? Kama Mungu amesema ukikanyaga hapa ni kwako hivi. What happens? Lazima by the power of the Holy Ghost, whoever occupies, aanze kusikia kuhama. Mwenyewe ameingia. Mwenyewe ameingia. Mwenyewe ameingia.
Haleluya. Hey. Kuna imani mtu upewa paka unashaka kama ni wewe. Brother umeshikilia Mercedes Benz hii E-Class hivi. Unasikia inunio yako. Hii. Na siku jifanya uwezi otoka hapo mpaka Mungu wa urithi ajua what to do na utakuwa naye. This, I don't know how we overcome that, but I have found myself winning battles that I don't know how I won. Unapata umeshika kitu unasema hii haiondoki. Finally najipata Mungu amenipa, kwa maana nimefika pahali pa kurithi. Mtu anayerithi hana uoga, na ujasiri ulio nao si wa kujifanya, si wa ukoo, ni wa Mungu aliye hai. Jehova awabariki sana na muishi miaka mingi sana. Tuone hii maneno. Hii maneno tunaongea tu yaone Bwana. Na kuona leo umeinama hivi, si nikuona kama unaabudu vizuri mpaka hata karibu hapo na karibu na shaba. Hapa ni gari, kwa kichwa ni taji, kwa miguu ni utukufu. Haleluya. Unatoabia ibada ya tatu, mkimaliza ibada tunaenda Pan Africa Hotel. Tunanunulia dinner. Yaani ni kwa kuyudutaishio. Si tumeza ibada unaenda na bagi yako tu hivi shilingi taka tano. Taka ubarikiwe mpaka usikie, God, how can I take these people for dinner? I want to bless them. Utuite kwako weke hema. Utujijie kila mtu kuku mzima tungangane. Katole mago. Tumehubiria miaka yote. We want to see great things of the kingdom. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka kuona ukizeeka kastori kazuri umeokoka. Kama mzee mmoja tulikuwa naye kwa mazishi. Kambia bishop, naona wewe ni mzee mzuri. Unanionaje? Uko smart. Tuko wapi bishop? Mimi naona tuko kwako mzee. Do you unaniambia bishop kuja kidogo? Unaona ule msichana pale mwenye hiyo gari, unaona hiyo Land Cruiser? That's my daughter. She's a bank manager. No, na wewe na danene. Hallelujah. Ule ambao umesikia anatoka New York, yes, ule my second born. Na huyo nitaenda kutembea. Ako na watoto wane. They are all blessed. Ainiambia aliwalea na ile biashara ilikuwa inaitwa shupa na ndeve. Unajua ile wazao walikuwa na mashupa huku. Alisema hakujali mavazi, alijali favor. Paka wakamwambia, daddy pumzika, vaa vizuri na udrive vizuri. Ulitulea. Haunehega. Ni haunehega. Na wameokoka Bwana. Ushuhuda na favor. Lazima kuwe na ishara kwamba kuna jagwa ulimaliza. Kuna kitu katika ukoo wetu that I terminated. Na mtafanya hivyo. Baba Shalom, nataka kuona hivyo. Amen. Sio tu kuwa apostle wa Alevi, nataka kuwa apostle wa Alevi wa kwenu. Nataka kuwa prophet wa niko yako Mlevi. Because those family people you affect you, hata ukizeeka. Nataka uwe nabii wa your stepmother ambaye ni mchawi. Enda kwake mwambie kama Elijah, kama Yehova ishivyo. Ukimaliza anaanguka, anaweza kutapika. Mwambie, my stepmother, you know there's a prophet in this place. You need that, friends. Sio kwamba nahubiri hapa nje, kwa kwenu najikuja kama mtu ambaye amenyeshewa. We want you to be a prophet right there. In Jesus' name. Tutataka kuona brother Kioge umeita Sharon. Mwambie Sharon piga magoti. Sidi, nani huyu? Yeni, unamwambia nimekuombea. Uradhe kedo. Toka kutaka gima. Unalea watoto wanasikia jasho tu wanaanza tamaa. Hapana, kuna kitu kama hiyo. Kwa sababu utamalizia huyu ukizeeka, tutaandika
Hata ukiko taandika umeacha Sharon na watoto sijui ni 10. Tumejukuu. Hawa wafupi wanataka sana hawa. Bwana inuliwe. Hallelujah. That's important. Are you understanding wapendwa? Leo ukitoka hapo unaenda wapi? Kwa neighbor huko kwako. Ukitoka hapo unaenda wapi? I want to see you a prophet of that house. Unaingia na suti, you look smart, lakini kwako nyumbani hauogei. Omba mpaka upasue miamba, upasue utumwa, upasue gome, na useme kwamba mimi sio sikuhubiri tu kwa mitaa. I want battles in the street and I want battles in my house. Hata kama umepigwaje, if God be on your side, you win. Satan hutumia deception. People can speak lies about you kwa family. Na usiulize mtu, watu huongeaje kuhusu ukurasa wa watu uliisha sasa. We just want to hear God now. If God says, amenitia mafuta, that's all now. Nasonga mbele. Bwana wabariki. Nasema, lazima tushinde maroho ambao hukataa tutoke kwa jangwa. We must overcome demons ambazo zinataka tukufie kwa jangwa. Let them know we are not going to die in the desert. Hatujamaliza mwendo paka tukanyage nchi ya ahadi ambao hatuhamahami paka nikanyage karama niitwe jina ya mwito fulani. Paka niitwe jina ya karia na niitwe jina ya Mungu ambao amenitakasa. Mungu wa milele awatendee mema. In Jesus name. Hallelujah. Ni vizuri sana ujue kwamba tukiingia katika ahadi, we graduate from testing. Kama kuna mtihani ulikuwa jagwani, nimepita na A, B plus, nimepita. We are telling the devil we are qualified to enter now. Tunamwambia Sinai nilipata A minus. Nilipo piga Amaleki, nilipata A plus. Hallelujah! Nilipo pata majitu jagwani, hata kama tulingangana, nilipata ka B plus. Kuvuka Jordan! Nilipata A plus. We are telling the devil, check the results. I am qualified for this. Hallelujah! We are producing the result of test. We are telling them, I'm qualified for master's degree. I had first class honors. Hey, hallelujah! Tunasema mitihani tuliopata jagwani tulipita. And we are qualified to settle now. May the Lord bless you. In Jesus' name. That's how wanaambia watu, don't be careless because very soon utahitajika kutoa resort. Nasema vijana nyinyi mnakuta rivuta bangi ukatoa miba, don't be careless. Kwa maana mimi nakwambia kuna mahali demons zinavuja mtu moyo sana. Kwa maana huna resort unaweza toa. Prepare the resort. Prepare the resort. In Jesus' name. Bwana asifiwe. Amen. Katika promised land. You can get a title deed or lease. Do you know? Unapata kuna pahara pako. Panaheshimiwa na panaitwa kwa jina lako na kuna vitu vinaitwa vyako. Hata unaitwa na jina fulani. Are you understanding now? Kuna mahali mtu hufika unazungukwa na mambo ambao no man should interfere. It's my level boss. Hii gari logbook imeandikwa jina lako brother. Muke certificate imeandikwa ni wewe ulimooa 1900. Watoto birth certificate wasiri ni wewe ulizaa. Na unajua hata masaa.
na uliita Mungu majina. Niki kwa maana kuuga. Hallelujah! Bwana asifiwe! Bwana asifiwe! Unamwambia Ishaba, I remember Bwana akinipa, na hii ni title. Unasimama kama Amos aliambia makuhani wachafu, akawaambia nitatabiri kwa maana Jehova aliniita nabii na akaniambia inuka ukatabiri. I have credentials for the calling. Ufika pahali ambapo ukisimama uitwe prophet, people should accept. Ukisimama uitwe mtumishi wa Bwana, wewe ni mtumishi, you are settled in gifting. You are settled in career. Ukiitwa daktari, you are real doctor. You are settled. Ukiitwa mkulima, it is real. You are settled. Ukiitwa engineer, it is true. Sio ka degree kaka kwenda hivi hivi. You are settled in it. Hallelujah. Ukiitwa pharmacist, duka yako ndio kubwa sana Westlands. Na ingine iko Ruai na ingine sijui iko Mombasa. Duka yako is fully blooded. Kai. Nogia mose yetu adwaya. Hallelujah. Nataka ukitokea kwa mkutano kuseme ono wa Kioko. Haya. Ni wa Kioko eh. Ori aokaga show. Ereko. Yako edia goko. Unakuta Prime News, kuna mahali kunaitwa Wakioko Magoko, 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 Magoko. You are known, you are already known by your business. Atukikia pahali tu utajwe, people identify you with something. Umefika Rehoboth. Mungu anisikie. Na vile alinitokea akaniambia, abia hawa washirika, nimemaliza jangwa yao. Maamu umeona iwe. Zamani niwaambie baraka. Baba, katika jina la Yesu pokea sifa, utukufu na heshima ni zako. Umeinuliwa juu ya vyote, umetukuka juu ya wote. Oh, na masakatapa, nataka upokee ujumbe huo. Mwambie Bwana, nimekubali munda wangu wa kufika mwisho wa jangwa umefika leo, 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 leo. Say it with all your heart. Tamaka sakatara babu shererere mazia lakosoka shanda mireketeke mamosa rikererere mazia lapo shandana na mazika liatarara babu. I bless you, King of Kings. I honor you, Lord of Lords. Hoye namasandala labosa sheketererere mazikerere ma mandararaba. We give you praise. We give you praise. We give you praise. We give you praise. Taka usikize. I sense something. Kuna watu hapa wameamini mpaka mukasababisha Mungu aachilie malaika wake. There are people from this minute. Angels will minister to you. I sense something is happening this place now. Oh my God. Kuna watu maraika watakuongoza kama vile waliongoza Petero akitoka kwa jera. Doors will open in their accord. Kuna mirango taenda tu kiangalia inajifungua. There's an angel in charge of your inheritance. Kwe maraika wa adho atigire na wakinya. I sense something from heaven. If you are serious, receive the angels. Receive the ministering angels. Receive the guardian angels. I sense kuna maraika meagizwa. Topo sakata. Remanama. Kuna maraika meagizwa. Wahakikishe umefaulu. Wahakikishe umepita. Wahakikishe uko salama. Rimaya rapa. Shekete mama sanda. Jesus, Jesus. Oh, Father, I give you praise. Umetukuka Mungu wangu. Umeinuliwa mfalme. Endelea kumwabudu Bwana. Just commit your ways to God. In the name of Jesus.
Omba kabisa. It's happening. Mutashangaa. Kuna wale ukienda kwa ukulima utaona hiyo. Kuna wale ukienda kwa soko utaona hiyo. Kuna wale ukienda uingie ndege wende China utaona hiyo. Kuna wale ukienda kuchukua visa utaona hiyo. I sense it. Angels have been commanded. Mutangulie huyu paka unabii utimie. You are chosen now. Shara baba kata. Jesus! Jesus! Be glorified! Be glorified! Be glorified! Be glorified! Shara baba babu. Sherere mazikere maza. Riakata ramazika rababosa. Rekama katorobo shindananama. Mandarara rababo senderere babosika. Oh, jitakaseni, takaseni. Acha ukawaida huo, wacha huo ukawaida. Toka katika matope. Toka katika ule utumwa wa ukoo. Toka kwa mawazo ya giza. Receive the new reign. Receive the new move. Lishima, wacha na history yako. Tazama ufunuo. Wacha na background. Tazama the move of God. Jesus, perform your word. Perform your word. Perform your word. Perform your word. Thank you, Lord. Father, I just feel like praying. I don't know what I'll do now. Isipokuwa ni ibada nasikia kwenda mahali. Nitulie the whole day. I sense heaven is open. Na nikakuhimiza this meeting. Ukitoka hapa, the Lord is waiting for you. My God, lima selama kataraba. Reke mazira raba kata. Roka basaka. Kuna sauti naniambia, ambia watu, ninaanza urejesho. Uko hapa na unasikia moyoni mwako. The Lord is saying to you, unaanza barabara ya restoration. Kuna watu wananenewa hivyo. Unaambiwa na Mungu, today, pokea your restoration. Pokea urejesho wako. Pokea anointing ya urejesho. Jesus Christ is saying so. Kuna watu Mungu anawaambia don't, anakuambia fear not, nafasi ya urejesho imeanza. Ina masandala babosa. Sheketema. Whoever anasikia hiyo sauti kimnenea, kuja mbele, just come. Tokea mbele. Unasikia Mungu anakuambia urejesho wako umeanza. Just come. Hey! Sherarara makata, riamose kata, shikiti makasakata paposa, sheketena mazina, shekata rababosanda, shikina maya rapo, inueni mikono, ramo shakata babosa, injema sakata bosika. There is power in the blood of Jesus. Receive now. Inaanza sasa. Inaanza. Oh, Mungu aliye hai. Anaanza hatua ya urejesho. Pokea damu ya Yesu. Pokea damu ya Yesu. Inene. Itende. Ipange. Iya mashakata rababosa. Oh my God, my God, my God. Oba kabisa. Oba kabisa. There are so many things going on now. Mighty things. Na kama una imani, don't joke around. Where about una msaha? Wacha msaha. Receive this new anointing. Receive this new power. Receive the new touch. Receive limashakataba. Pokeeni nguvu hii. Pokeeni mafuta haya. Pokeeni kibali hiki. Pokeeni
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Father, we worship you. Baba, I'm going to do. Na sasa, there's somebody crying in this place. Kwa sababu tangu baba yako mzazi afe, nyumba yenu imeisha. Na hiyo kitu nakusumbua sana. Don't worry. Mungu sahi anaanza jambo kubwa kuliko ile baba yako aliacha. Mighty restoration. Na sasa pokea damu ya Yesu ikutetee. Pokea damu ya Yesu inene. Pokea damu ya Yesu simame na wewe. Na kutoka leo, jambo lolote, mastaka na mahukumu yoyote shetani alikuwa amesimamisha, yaondolewa damu ya Yesu. Receive favor. Baba, tukushukuru kwa maana imetendeka. In Christ we pray. God bless you.